Nikimpata alikuwa na two girlfriends, alikuwa ameongelesha lakini hawakuwa wamekubali kuoleka. Nilitoa nguo walitoroka. Na mimi naweza toa mtu meno kwa sababu ya huyu. Ala, kupendwa nayo unapendwa. Nikikupenda ulikuwa na meno. Sasa hauna. Naendelea kukupenda hata kama hauna. It's interesting because this man is not only 92 years old, he is also a father of 2 children, one of whom is 9 months old. Welcome to today's episode of My Story, and here we're going to hear the story from Winnie herself and her husband. Come with me. Hodi hodi. Allah, you're here. Hey, Karibu. How are you? Good. Kundo home? Huku ndio home. Karibu. Asante. Tuko family, I present to you Mr. and Mrs. Ndung'us. Ama Daria Muthe. Able to introduce yourselves to the guests. Utuambie unaitwa nani, na tuanze na mzee hapa, Mr. Ndung'us. Unaitwa nani, una miaka ngapi, umetoka wapi? Mimi ninaitwa Ndung'us Kariuki au Ndung'us Kahato. Nilizaliwa kutoka Rundiani na 1932. We. So saizi miaka ni 90 ngapi? Kama 91, 92. Wow. Huyu ni bibi yangu, Daria Muthe. Ndung'us Kariuki. Mimi nafurahi kukaa na yeye. Sana. Naitwa Winnie Ndung'us ama Daria Muthe kwa Mzee Darling. Mzee Darling. Kwa hii marriage yenye saizi ulikuwa umeoa bibi wa kwanza, ilikaa miaka ngapi ili na mkapata watu wangapi? Watoto kwa mali watoto 7. Nilikuwa miaka ngapi mlikaa naye? Kutoka 57 kukuja 2007 ndio alifariki. Alafu kakaa miaka 7 ndio ukamit Winnie. Ndio tukapatana na huyu. Tulikutana na mzee 2014. Okay. That's 7 years after the wife died. 7 years after first wife amepass. So tulikutana na yeye kwa daughter yake. The daughter was your friend? The daughter was my friend. Tulikuwa marafiki ambao pengine hatukuwa age mates, lakini alikuwa miaka imesonga kunishinda. But tulikuwa marafiki na yeye. So wakati alikuja kutembea kwa daughter yake, pia mimi nilikuwa kwa daughter yake kukiwa na sherehe. Daughter yake aliniambia usiku ya kwamba my father atakuja kesho asubuhi kutembea hapa kwangu, na mimi nataka muonane naye. Nikashindwa inside myself, mimi ndani yangu nilikuwa najiuliza aje, kwa nini ananiambia nione baba yake? Na sasa mimi sina interest na yeye. Kuna shughuli zimenileta hapa, so si maneno za baba yake. Akaniambia utamsalamia asubuhi. Asubuhi kufika, daughter yake akajitayarisha, akaanza shughuli za hapa na pale. So mimi nataka kumwambia kwa heri daughter yake, lakini anajipea shughuli. Ni sawa, nikangoja tu baba yake akaingia. The daughter akaniita akaniambia, "Pea baba yangu chai." Nikampea chai na nikaanza shughuli za kumtayarishia pengine vyombo ndio niweze kuondoka kwake. Si mimi ni mgeni, nilikuwa nimetembea. So wakati nilianza kutayarisha, the daughter huyu ikafika akaambia daughter yake, mimi nataka kutoka sasa, aende kwake nyumbani. Daughter alimfuata nje na mimi nikabaki kwa nyumba. Huyu ananieleza ya kwamba daughter alipomfikia alimwambia, na huyo msichana mwenye tumewacha kwa nyumba, rafiki wangu ameniambia amependezwa na wewe. Wewe huko umesema hivyo? Sikuwa nimesema hivyo. Allah, alikuwa shaona bibi ya babake. I think. Sijui, mimi sikuwa nimemwambia hivyo juu hata sikuwa najua huyu baba. Nimemwona tu ameingia kwa mlango, so sikuwa namjua vizuri. The daughter alipomwambia hivyo sikujua hata ameambia baba yake hivyo na amekuja kwangu. But aliporudi kwangu alikuja akaniambia, "Je, unajua nimetumwa na baba yangu?" Lakini baba hakuwa amemtuma. Sasa aliwa connect bila kujua. Anatu connect tu. Baba hakuwa amemtuma. Ati nimetumwa na baba yangu akaniambia amependezwa na wewe. Na sasa mimi nikamwambia ni sawa, tunaweza ongea. Akaniambia wewe acha nitafanya connection. Mkiongea na yeye akikupigia wewe utakuja, lakini ukumbuke baba yangu haoagi. Huwa haoi mabibi wa kukaa nao. Hivyo tu ndio the daughter aliniambia. Mimi sikujua kwa nini, but tukakaa. Mimi nilipobaki kwa nyumba, nilipoona huyu, akili zangu zilimfikiria. Oh wow. Nilifikiria kumhusu, nikasema aje na huyo mzee venye nimemuona, si tungeongea. Juu sikuwa married.
Nikasema tungeongea kitu na yeye, lakini sasa juu ni first time na hujai muona tena, akaenda. So tukaondoka na dota, akatupeleka kwa hoteli, ilikuwa masaa za lunch time, tukakula. Tulipokula, tukiwa katika hali ya kukula lunch town, ni mahali town, huyu alimpigia simu. Akamuuliza kunihusu. Na ule msichana uliniambia ati amekutuma, ako wapi? Ndio the daughter akamwambia tuko na yeye, wacha nimuulize. Si niko tu hapo nimekaa. Akaniuliza. Akaniambia baba yangu anapiga simu. So asemi nilikuwa nimemwambia. Na mimi aniambia yani hakuna venye anaongea, kuna mahali ameplay part. Akaniambia anakuuliza sana baba yangu na anataka muonane. Tutarudi. Sasa mimi nilikuwa niende kwangu juu nilikuwa na nyumba yangu, juu nilikuwa nafanya kazi kwa hiyo town. Akaniambia tutarudi, nikamwambia tutarudi jioni, niende nisikie anasema nini. So tulirudi na yeye jioni na tukaenda kwake kwa mzee wao sasa nyumbani kwa huyo dota yake. Tukakuta mzee jioni usiku, ilikuwa kama saa 2. Tulipomkuta, sababu huyu hapendi maneno za giza, so akatuambia ni usiku, sitaki mkae sana, endeni msichelewe. Si ametusindikiza kutoke nje ya gate. Tulipofika nje ya gate alinishika mkono. Huyu sasa. Alinishika mkono, akaniambia mimi aliponishika mkono nilimwangalia juu sinitaa imemulika na usiku. Akaniambia mimi nataka bibi wa kuoa. Utanikubali? Aliniuliza hivyo, utanikubali tuishi na wewe? Saa aliponiambia hivyo Yvonne, nilisikia huruma. Nikasikia yani kitu imeniguza, ni kama machozi, nilia ama nifanya nini. Ikaniguza kabisa. Nikashindwa aje, kwa nini huyu mzee ameniambia hivyo? Ati kama nitamkubali nikae na yeye. Nikataka kufikia sana, but tukamwacha sisi na the daughter tukaenda sasa. Juu ni usiku. So jibu kumpea that night? Sikumpea. Lakini aliponiuliza utanikubali tukae na wewe, nilimwambia kwa sababu ya age. Niliona sasa age yenye anakuambia nayo, na mimi nilimwambia nitakukubali. Wakati huo ulikuwa miaka ngapi wewe? 30. I was 30 by then. Sikulala kwa daughter, mimi nikaenda kwangu. The following morning the daughter akanipigia, nikakuja kwake, akanileta kwa baba asubuhi. But kunileta kwa baba aliniambia, alikuwa kuna tumasharti tu yeye alikuwa ameniambia. Sikubali kuoleka na baba, lakini mkuwe marafiki. Sasa ni kama sijui ingine tuwe friends, mimi niwe nikimwambia mahitaji yangu. Yenye ninataka ananitimizia, but kwangu sikuwa nataka hivyo. Nilikuwa na serious relationship. At his age kukaa kumdanganya hivyo ati nimwambie nakaa nyumba expensive ndio nipate pesa, sikuwa nataka hivyo. Ndani yangu sikuwa nataka, but sikuambia the daughter sitafanya hivyo. Nilimwambia hivyo ndio nitafanya. Sawa. So nikaenda kwa baba yake, akanijulisha sasa vizuri asubuhi, na akatuacha na baba. Alipotuacha na baba, since that day tuliongea. Huyu akaniambia si tuingie sasa tulale hapa, nikamwambia mchana. Unabugi kumajezo. Mchana. Saa 4 mchana sana. So mimi nikamwambia hapana, hata msichana wake wa kazi alikuwa huko wakipika wa nini, nikamwambia hapana, hizo story hapana. But sasa yeye akanipea story zake, vile amepitia, vile ametafuta wasichana wanamkataa, sababu still nikimpata alikuwa na two girlfriends, alikuwa ameongelesha lakini hawakuwa wamekubali kuoleka. Aliponiambia stories venye amepitia na still kulikuwa na mvutano kati yake na watoto ambao hawataki aoe, vitu kama hizo. So mimi aliponiambia nikamwambia basi mimi nitakubali unioe na nitakuja kesho. Si leo sasa hii ya saa 4, kesho sasa. Kesho nilikuja bila kuambia the daughter, nikakuja kumtembelea. Nilipokuja nililala. Wow. Sasa nililala huko na nilipolala niko huko mpaka leo. Mzee ako na point. Tuambie. Nimeona vile. Kweli alikuja that night. Akanikuta. Sasa hiyo ni kama mtu alikuwa na njaa. Na kiu. Alafu akarara. Subuhi akasema anaenda. Akaenda. Na akasema jioni nitakuja. Akamwambia kuja tu. Alikuja. Tukarara. Kesho yake iko rafiki hapa Nakuru. Akakuja nikamwambia
Macharia, kuendeni na hii msichana kwao, sababu mimi ni mzee na sitaki kukaa na msichana ya watu bure. Kama hujatangaza kweli. Wakaenda. Ile ripoti nililetewa na hii Macharia ikanichanganya. Nikamwambia mimi bado kusikia hiyo kitu, lakini mimi nataka kuonana na hiyo mzee macho kwa macho ndio nisikie. Basi tulienda. Tukakutana na hii mzee. Akanimwambia sasa hapa tunataka mwati na harika na ndio tujue maneno. Ala. Sasa ile Macharia alikuwa anamwambia 20,000. Mimi kufika huku nikamwambia bana 20,000 ya zanini, mimi kuna 10,000. Utachukua? Nitachukua. Basi ikawa hiyo. Wow. Sasa ni safari ya mwendo ya kuoa huyu, sio mchezo. Kwenda kwa wazazi. Kwa wazazi. Mama saa hiyo anastukia, siku nilikuwa na koda. Waka mama anashangaa, anasema hii mzee kabisa. Mimi nasema ndio, mimi mzee lakini niko na mali. Si ndio nilipewa mashati ya kuoa huyu. Basi na nilioa. Kaenda ukajitayarisha. Sikujitayarisha, pesa iko tu. Pesa iko. Huyu sijui ilitokea kitu gani. Alipewa chakula huko kuna mama. Yana hadithi hiyo mama. Hebu tuambie hiyo hadithi. Kwanza wazazi wako waliripe. So wazazi wangu amefika mahali alienda akatumana kwa wazazi. Wazazi wangu walipoambiwa kwamba anataka kukuja kutoa mahari ili awe msichana wao, my mother kwanza hakukubali. Hakukubali. Is it because of his age? Alikataa sababu huyu kwa hiyo area ya kwetu huko pande ya Molo alikuwa anajulikana sana. Tena kulingana na yeye alikuwa anajulikana na watu sana. My mother na age yake na ni kama firstborn daughter wake. No, ni kama firstborn son, ni age mate. Ni age mate na firstborn wake your mom. My mother. So sasa ni kama akaanza kujiuliza aje, vile ninasikia hiyo jina ya huyo mzee. Ni mzee anamuoa ama ni sani yake? Akaniuliza, nikamwambia ni mzee mwenyewe. Akaniuliza ako hai huyo mzee. Ako hai. Kulingana na venye nilianza kumsikia nikiwa msichana nikiwazaa nyinyi. Lazima huyo mzee hayuko. Akaniuliza, unajua vizuri ni nani unasema? Nikamwambia ni huyo mzee na ako hai na atakuja kukuona. So my mother aliniambia hapana, mimi kama ni huyo mzee wewe enda ukuje, lakini kama ni huyo mzee hapana. Mimi nimekataa. So my mother alikuwa amepika githeri. Akanipea githeri, kuwekewa githeri, si tunaongea tu na my mother vinye tunaongea na wewe. My mother akaanza kuniambia mimi kama ni huyo mzee ujue hiyo miaka yake imeenda sana. Wewe msichana na wewe uko na 30 years. Kwa nini uende ukubali olewe na mzee kama huyo? So hakuwa amemuona. Sasa hiyo wakati mzee alikuwa kama in his 80s sasa. Alikuwa 88 ama 80 something. 85 na hapo. 85. So hakuwa amemwona, mother hakuwa amemuona. Nikaambia my mother mimi ni yeye ninataka. Huyo mzee ndiye nataka anioe sababu mimi nasikia nataka kukaa na yeye. Na chakula yenye nilikuwa nimepewa githeri nikasikia hata appetite imeisha juu ananikataza nikawacha. Kuacha hiyo chakula, sasa my mother akaniambia hapana, mimi sijakwambia usioleke huko. Kama hiyo ndio decision yako ni sawa, mimi nimekubali. Nitakubali decision yako. Tukaachana na mama. Sasa mimi nikaenda nikaambia huyu mama yangu amekubali, sasa mtaenda. Si ndio tukaenda kuanza process ya rurashio. Nitolewe mahari na nini, nilitolewa yote. Tukamaliza, ndio tukaenda kwa DC kwa hapa kwa marriages, registrar wa marriages. Tukapewa marriage certificate. Na ikawa hivyo. Lakini before tupate marriage certificate ni kama kulitokea pingamizi. Tulipo si tunaweka 21 days picha ndio ukubaliwe ama kutokea mtu aseme hapana huyo ni bwana yangu huyo. So yetu ilipingwa na watoto wa first wife. Wakasema hapana baba yangu hataoa. Reasons wanapeana ni gani? Walisema mzee ako anaenda kuoa na ameenda na mali mingi kushinda venye pengine. Hiyo ndio ilikuwa reason ya kupeana. Ameenda na mali mingi na tena ameoa msichana mdogo sana hata mdanganya na amuache. Winnie, are you younger than watoto wake? Yeah. Last born wake ako na miaka ngapi?
compared to you? Amekuacha na miaka ngapi? Last born wake pengine ameniacha na miaka 10. Kama 10. David. Si David mtu ya 70. Kuzaliwa 70. 10 years. Ni kama miaka 10. Ni kama hiyo 10. Kijana yangu na amekufa. Ni kama 10. Alizaliwa 70. So fear yao ilikuwa kwamba you're very young na utadanganya na baba. Nitadanganya baba yao na ati nikishamdanganya nitamuacha. Hiyo ndio ilikuwa fear. Tena uchukue mali yake kwa sababu sasa mmeoana. Kwa sababu sasa tumeoana. But ndani yangu haikuwa hivyo, Yvonne, haikuwa namna hiyo. Hata sikuwa actually ndio huyu mzee anioe, mimi sikuwa najua ako na nini. Nilienda kujua nilipofika kwake. Sikuwa najua ati pale mbeleni nijue ako na nini ama juu mimi nilikuwa nadhania mali ni ya the daughter, juu daughter ndiye alikuwa rafiki wangu. So nilipoingia katika hiyo marriage, vita ilikuwa mingi sana. Haikuwa rahisi. The father, mimi nikifika kwake, alikuwa already amegawia watoto mali yao. Kila mtoto 10 acres of land. Pengine yeye atasema sababu ni yeye aligawa. Nikiingia pale, alikuwa amewagawia. Na sasa mimi nilipoingia pale, tukaanza kufikiria venye tutajikuza. Si niko tu pale kwao, boma ilikuwa ya mama yao. Tukaanza kufikiria venye tutajikuza, ndio tuanze kutafuta mali na yeye sasa. Hata kama tutalima huko mashamba, hizo zenye alikuwa nazo tulime tufanye nini, lakini haikufanyika hivyo. Vita ikawa nyingi sana. Watoto wakaanza kuzunguka nyumba na petroli usiku, tutachoma, hamtakaa hapa. Winnie, that must have scared. Ilikuwa mbaya sana kwangu. Kwanza mimi nilisikia nimeogopa. Sasa kwa hiyo muda nikafikiria aje, na kwa sababu ni kauli nimekata ndani ya moyo wangu, kuna mwenye ameniforce. Mimi sitaanzisha vita ambavyo sitamaliza. Na kwa sababu niko tayari kuepelekana na huyu mzee, sitaogopa. Si niliambia mzee sasa kizuri ni kutoka tuende Nakuru tukatafute nyumba yetu, tujenge, tufanye nini. Tulinunua ploti, tukaendelea kujenga. Nilikuta hiyo ploti mzee amenunua hapa Nakuru, tukaanza kujenga. So tulijenga naye na ikawa tukaingia ndani. Sasa pale ndio walitukuta. Tena. Walitukuta sasa, wakaanza kututumia watu, wakora nini. Tukatumiwa watu sana. Wengine wakakuja mpaka siku moja wakaruka ndani. Na tulikuwa tumeweka mpaka fence. Kuruka ndani ilikuwa asubuhi. Na kwa sababu mimi nilikuwa najua kuna hiyo mvutano, huyu alikuwa amelala. House girl ndio aliniita. Akaniambia kuna watu wanaabisha kwa gate na wanasema ni askari. So niliruka haraka nje, nikaenda kuangalia askari. Kwenda kuangalia nje nikuchungulia, ndio niliona uniform ya askari, lakini sikufungua. Nikachukua simu nikapigia OCS wa Molo Town. Nikamwambia sasa kuna askari umetuma hapa? Hakuna. Juu walikuwa wananiambia tumetumwa na OCS. Sijatumana. So mimi ilibidi nikaogopa, nikasema sitafungua. Wakaniambia tunataka mzee. Waliongea wakiwa nje, tunataka mzee. Nikafikiria huyu nikishampeana wataenda waseme ama waenda wamfanyie mabaya, watasema alichukuliwa na huo msichana akaenda akamuua. Wakiwa wameorganize. Wameorganize na wataniekelea vitu. So mimi nikakataa. So hapa nikajua either nifanye vitu ama nitatumia njia yoyote ni msave. Sababu ni anatakikana na wataniweka mahali pabaya. Waliruka. Waliporuka ni walikuwa hao watu wenye huo hired. Wanalipwa waende wafanye mabaya. Waliporuka ndani walinishika na wakashika msichana wa kazi. So msichana wa kazi alikuwa anashauta na waambia wachaneni na auntie, wachanaye akashikwa. Kulikuwa na kijana mwingine tena huko, wakamshika wakamlalisha chini wakamkanyaga. Ujue Yvonne, hiyo area haikuwa na watu. Tulikuwa tumejenga place yenye ndio watu wameanza kununua plot juu hivi. So hakukuwa watu wa kukuja kututetea. Nikainama tu hivi nikaambia Mungu, ikiwa hakuna makosa tumekosea na wewe ndio ulitushikanisha, tunataka utuokoe kwa hii. Sababu hiyo ilikuwa either kifo ama nini. So sasa sisi nikasema, hao watu wakaniambia either utupatie mzee ama tuende na wewe. Mmoja wao akasema aje, muweke kwa gari. Huyu sasa mimi. Si probox ilikuwa hapo tayari. Muweke kwa gari. Wakanichukua wakaniambia kuja, wakanishika hapa. Wakaniinamisha hivi kwa probox wakaniambia wakafungua boot. Ona nini? So wakanionyesha silaha zenye walikuwa nazo. Wakaniambia umeona nini hapo? Tutaenda kukumaliza. Nikaona vitu zenye walikuwa wameweka hapo. Mimi nikamwambia mimi sina mzee. Hayuko hapa na simtoi. Nikafikiria nitafanya nini Yvonne. Mimi wakati niliona wamenishinda sina nini, nilitoa nguo zote. Zote kabisa. Si unajua nilikuwa nimetoka kutoka kwa kitanda. Nilitoa nguo. Nilipotoa nguo zote walitoroka.
Mimi sijui kwa nini walitoroka, lakini waliambiana na Kikuyu juu nilisikia huyu ni mchawi, twendeni. Oh, that was the only mimi sasa nilifikiria tu chenye kitaniokoa hapa ni kutoa nguo zote. Hakuna kitu nilibaki nayo. Bure. Nilibaki hivyo. House girl akiwa hapo. Nikatoa nguo zote. So sasa walipoona hivyo walitoroka. Na mimi sasa nikaweza wakasema huyu ni mchawi, twendeni. Wakachukua gari na wakatoroka. But before hapo nilikuwa nimepiga simu kwa CID, DCI Nakuru. So walikuwa wametumana. So kulikuwa na wengine wa kunisave kwa barabara, na walipofika walikutilia hawa. I think wale waliongeleshana wale na hawa, tukachukuliwa tukaenda tukaandikisha ni nini imefanyika asubuhi. Tukaandika na ikawa hivyo. So hiyo mambo ikaisha namna hiyo, lakini bado tukakaa na uoga mwingi sana. Nilikuwa scary. That time hiyo time yote kuna vurugu kwa nyumba. Mzee alikuwa akisikia chochote, ulikuwa unasikia kama kuna vurugu ama ulikuwa umelala tu uliambiwa story? Kwa hiyo vurugu yote si nilisikia kila kitu. Na unasikia amekataa kukupeana. Amekataa. Naye ile kitu kilinifanya hata hawezi kupea na mimi mara moja. Nyumba hiyo nilikuwa naweka milango ya nguvu. Kutoka hii milango ya chuma ya paka ya ndani yote ni chuma. Kwa hivyo hata wangefanya nini hawangenikuta. Hata moro nimeweka hiyo milango tu ya chuma. Hata wangefanya nini ni kazi bure. Wow. Unasikia? Vurugu hiyo ilienda. Lakini vurugu hiyo hawakufaulu hata kidogo, sababu mimi si mnyang'anyi. Mimi nililima mali yangu kwa njia halali. Na siwini hapa na kuchunga vizuri. Sema ulikuwa Mkonde, lakini sasa tunaona siku hiyo nilikuwa kama kama Turkana. Winnie mweusi. What is it about this marriage ni ilikuwa attract kwa mtu ambaye ni mzee kukushinda miaka more than 50 years? Nini ilifanya usiolewe na mtu anakaribiana naye kimiaka? What is it that pushed you to do that? Okay, according to me, pengine ningepatana na mtu wa miaka yangu siku hizo, sababu mimi nilikuwa katika sijaoleka. Ni kama venye unaweza kuwa soko ya kwamba wewe ni mwenye atakuja na uone mnaelewana ndio utaolewa na yeye. Hapo ndo ulikuwa umefika wakati. So mimi wakati yeye alikuja, msichana barubaru kabisa, msichana mdogo. So wakati yeye ndiye alikuja na nikawa niko na ile huruma na ndani yangu Yvonne napenda kuangalia hao aged. Napenda kabisa watu aged na watu wenye huwa naona hawajiwezi. Huwa niko na hiyo passion ya kuangalia. So wakati yeye alikuja na nikaona ninaweza kumwangalia, namfanyia vitu vyenye mimi hutamani kufanyia watu. Na nikaona tunapelekana, so nikakubali kuoleka na yeye kabisa. Wow. Ni qualities gani unapenda from Mr. Ndung'u ambazo unasema this is what attracted me to him? Kwanza ni advices. Yeye unipea advices sana. Ananifunzaga mambo mengi. Kuna mambo hivyo nikioleka ningefanya yaudhi watu. Na pengine saa hizi siwezi ifanya, na pia kujibu. Kuna wakati unakuta watu wadogo unaulizwa swali, njia ya kujibu unaona huyu mtu hajakomaa. So yeye amenifunza sana kuishi na watu, kupenda watu, vyenye unaweza jibu watu pengine wamekuja, jinsi unaweza kulingana pengine mtu vyenye amekuja. Ananifunzaga unakaaga na mtu akikuja kwako na ukali, kaa na yeye namna hii na mtaweza kupelekana kukana. Advices sana, na pia age yake hatutashinda tukiulizana, tukivurugana kwa nyumba, kwa ndoa. So atuvurugani, kuna mambo tukiongea kama ni kitu tunataka kudiscuss, huwa tunadiscuss na inafanyika. Hizo vitu kama hizo. Before upatane naye ulikuwa kwa relationship ingine ambayo ili maybe kudisappoint ama kitu kama hiyo, ndio ukaona at least this is better? Okay, kulingana na mimi akinijua hata alinioa nikiwa na daughter. A daughter, she was 10 by then. So I was in a relationship ambayo huyo mtu alikuwa tu kwa tunapelekana vizuri. Na kelele na mara unaona pengine hata mnaweza kutana na kijana mdogo na ni kijana. So kulingana na mimi nilikuwa nimefika mwisho na hiyo age ya hao watu. Sikuwa nataka, nikilinganisha yule na huyu naona kuna tofauti sana.
Alright. Na kwa hii ndoa umekaa miaka ngapi na mna watoto wangapi? How would you describe this marriage? Hii marriage ni nzuri na pia ni tamu. Tuko na watoto 3 kwa sasa. Okay. Tuna first born daughter ako 20 na ako 19. Tumepata wengine tuko na a 5-year-old girl ako shule, na tuko sasa na kengine nimepata kako na 8 months. 8 months. 9 months baby now, boy. Ka baby boy. Ambako pengine tumeomba Mungu sana atupe baby boy. Ilikuwa tamanio ya moyo wake. Mimi nilikuwa nimefika mwisho Yvonne. Mimi nilikuwa sitaki mtoto mwingine. Naona miaka sasa imeenda, saa hizi nimefika 40 years. So nilikuwa sitamani mtoto mwingine. Nilikuwa nimefika, but yeye akasema mimi nataka mtoto wa kijana. Na Mungu akampea tu. Na vinye alitupea sijui nikuambie namna gani. Because what happened? Ni tamu. Vile Mungu alitupea huyo mtoto. Si unaona huyu msichana wa 5 years mwenye tumepata? Na nimekwambia ni 9 months now. Unaona hiyo age difference? Na sasa gap kubwa sana, na sikuwa natumia any family planning. So kutoka nipate haka kasichana 5 years, nimekuwa nikitafuta mtoto 5 years. Na hakuna kitu ninatumia, hakuna nini. The moment huyu alienda akafanya mahali, wakaongea interview mahali, na akasema mimi nataka Mungu anipe mtoto wa kijana. That month, si ingine, that month. Na si ati sisemi, unajua kuna ile kazi mingi mnafanya ndio pengine atiwacha ndio tutafute mtoto. Sisi kwa sababu saa katika vinye unatuona hivi na iji ya mzee, hizo vitu saa tuseme si active kwetu sisi, si ndio? So lakini hata haikuenda mara 2 ama 3. Mimi nilijisikia niko pregnant na ikawa hivyo, na ikawa ni baby boy na akazaliwa last year. Napenda baba. Anapenda dadi sana. Last year November tukapata mtoto wa kijana na tunashukuru. Nilikuwa napenda sana baba yangu. Alafu ninafurahi. So vile niliomba nipate baba yangu. Alikuwa anakunywa pombe, akikuja anasema, Ndung'u, hii si pombe, hii ni miti. Sasa mimi nafuata hiyo jina sana, miti. Mimi nafurahi sana. Ulimuita miti? Nickname. Sasa mimi nafurahia hiyo sana. Hii ni baba yangu. Bwana Ndung'u, ni nini ulipenda sana kwa bibi yako Winnie ambaye ilifanya uamue kuoa haka kasichana kadogo, umekaita kasichana barobaro? Ni qualities gani uliona kwake? Unajua, si tunasemaga sasa nilikuwa nafika ukingoni. Maana miaka yangu si niende nisimame huko barabara kugoja wasichana. Ni nyumbani tu hapa kwangu. Kuangalia ng'ombe yangu ilikuwa mingi. Kuangalia nini watu yangu namna hiyo. Lakini sikuona mzuri kwenda kukaa huko kwa barabara. Namwambia huyu Winnie, wewe hukukuja bure, ni Mungu alikuleta. Ile heshima nilikuwa naye kwa wazazi yangu, ni Mungu alikulete. Hataki nipate shida. Sasa huyu naye kukuja akanipigia kila kitu, afya. Mimi nafurahi. Mimi unapikia nini mzee apate nguvu? Wewe naona mimi na mwanangu. Mzee anakulanga nini? Huwa anampikia kuna anakulaga na washi na ugali, mandizi yenye ni mbichi na hata yenye imeiva bado huwa anakula. Na pia kuna ugali ya hii nini ya wimbi. Vitu huwa anakula, maziwa mala. Huwa anakula vitu, huwa anamchanganyia vitu tofauti kulingana na age yake. Sasa hizi unaona meno imeenda ikiisha. Meno imekwisha. Alikuwa nazo kitambo, lakini saa hizi zinaendelea kutoka, lakini mimi namu appreciate tu vile yako. Mimi unaweza pea advice kwa this young marriages, people who are struggling kwa marriages na wako na struggles mingi sana, maybe ku deal na in-laws, wewe umepata a bit of challenge hapo. Unaweza advice nini people who are in marriages na wana struggle kwa marriages? So mimi chenye naweza ambia hawa young couples,
ni kujifunza kunyenyekea. Unaona, ukinyenyekea hakuna kitu itakugharimu. Hii ni kunyenyekea kwa mzee wako. Kunyenyekea kwa mzee wako, sababu yeye ndiye alikuoa. Mzee wako atatengeneza, yeye ndiye ataweza kutengeneza platform ya wewe kuweza kuelewana na wale, lakini bado utakuta mother-in-law mbaya zaidi. So ule mbaya zaidi chenye huwa naambia our young couples, especially wasichana, wakute mother-in-law mbaya, au tu chenye kitawasaidia kwa sasa ni maombi. Yvonne, hakuna kitu ingine itabadilisha mother-in-law. Otherwise kupigana na yeye ama kutukanana na yeye haitasaidia. Yeye akiona mother-in-law amemfanyia vibaya, amemnunulia nguo ameikataa, aende tu kwa magoti. Kwa sababu mimi Yvonne ni magoti imeniweka hapa. Kweli. Ni magoti hata kwa hii boma mimi sikukuta mother-in-law, lakini nimekuta watu ambao walipigana na mimi. Juu interest ya mali ya mzee imeenda, nilijua juzi watu wengi sana ndio wako na interest ya mali yake. Kumbe mimi na kazana kuchunga mzee, kumbe watu wengi sana wako na interest ya mali yake. Sikujua, na nikashukuru Mungu kwa sababu ya kujua. Wakati ulimetu mzee alikuwa na two girlfriends, alikuwa anatongoza. Why you not scared that he would end up dumping you for them, or those girls will still wataleta competition kwa marriage? Niaje kulienda hapo? Ama bado wataendelea kukuja kuongelesha mzee ukiwa kwa marriage? Mimi sijai kuwa scared. Hata siku moja sijai kuwa scared, sababu huyu mzee ni wale wazee wenye wanapendanga. Hata waleo akiona kasichana kakuja tu hapa ataanza kukapenda. Si ati anapenda roho moja, moyo wake anapenda tu kuona kitu kizuri. Mwanaume yoyote ni kupretend, huwa wana pretend. So hauogopi kupata kwa, in fact una encourage? Mimi huwa siogopi. Hata leo hii akaweza niambia nimepata, bora tu huyo kwa amlinde yeye. Wewe. Yaani wewe uongezewa mwingine na uko tu sawa. Sawa. No. Mzee ako na points. Ngoja tukuja jia ingine. Samani ilikuwa hiyo kazi ya wazee kuleta wamama wengi ndani ya nyumba. Siku hiyo watoto hawakwenda mashule. Kazi ya watoto ilikuwa kuchunga magodoro. Siku hizi hata nyumba yenyewe inakugharimu pesa mingi sana. Shule inakugharimu pesa mingi sana. Na ni mama moja tu. Na ukiongeza ya pili na ya tatu utampa nini? Wacha niseme namna hivi. Hii maneno ya vita ya nyumba yangu uliikuta hiyo vita. Maana niligawia hawa watoto yangu, kila mtu kwanza niligawa 5 acre each. Wakatuma mama yao, wakamwambia kwenda mwambie mzee hatutaki hiyo 5 acre, tunataka 10 acres, na hiyo asiseme atakwenda pea sisi wapi, ni sisi tutaamua. Basi nikamwambia mama, shamba ni yangu, haina deni, rudisha hawa, mwambie nataka nini. Walisema tunataka 10 acres itoke forest paka rami. Kila mtu. Kama hivyo bana, kitu hii ni kitu rahisi. Nikaita survey, akakuja na nikasema ukate na ujue utapea hawa kila mtu title yake. Kwa hivyo ile kitu kilifanya ni katakata hiyo shamba, na nikakubali mara moja. Niliona hawa wataoa mimi. Sababu tulikuwa tunakaa moja, nyumba moja, nje moja. Mimi nataka kugawanya hawa wasinipige. Sababu nilikuwa napiga mimi sana mpaka wakanikata kidole. Vita. Wewe jiulize, wanaume 4 wakienda wewe si watakumaliza. Lakini Mungu ananimpa nguvu, napiga hao mpaka wanaenda motoni. Si mchezo. Sasa vile hawa wanakuja hata sasa, na sitaki kuongea sana, ni kunyakua mali nililima kwa nguvu. Mimi nauliza, hii eka 10 walilazimisha mimi nilipenda kupea hawa eka 10.
Na hii mara ingine wanafuata watumie nguvu. Kwa nini wakae kwa nguvu? Hiyo hakuna. Mimi iko hai, hiyo ni mali yangu. Na sasa wakicheza kwa Kikuyu ni mbaya sana, ni laana. Mimi naweza sema tu kwa mdomo tu. Mimi nimepewa Kurani, sijui na nini ingine. Nihetwa kuruma na kurathima, kulaani na kubariki. Nimepewa hiyo. Sasa tukimalizia nataka muangaliane. Tuangaliane kabisa. Ndio. Na muambiane maneno matamu. Maneno matamu kwa Darian. Sasa wacha niambiwe kwanza. Wacha niambie. Wewe ndio bembelezwe. Utembeleze bibi yako. Unipembeleze. Mimi unapenda urembo wake. Yale maneno matamu yote ambayo ulitumia wakati ule kabla umlete nyumbani. Dari. Mimi naitaka Dari. Basi. Sasa unajua miaka hiyo tuiko naye si miaka 2. Umejua hali yangu, mimi najua hali yako, na tukae tuheshimiane na tupee wazazi wa pande ya kwenyu heshima, na wewe upee wazazi kwa pande yangu heshima, na utakuwa mtu mzuri. Na nikie kuerekesha, fuata hii, fuata hiyo, usikatae, fuata hiyo, sababu niko na maoni. Hata jana juzi nilimwambia kitu na nikamwambia itakuwa hiyo, si ndio? Lazima ufuate ile namwambia wewe, sababu nimeona mengi, ninajua mengi, kwa hivyo utafaulu sana. Nikimwambia wewe rara namna hii, unarara. Pinduka pande hii, unapinduka pande hii, sababu mimi naelewa nafanya nini. Nikimwambia wewe nataka tutoe pesa namna hii tuende tununue kitu fulani, unasema kweli, unasema mzee kitu hiyo itasaidia sisi. Na unaona nimemwambia wewe mingi, na unaona inakusaidia. Hata mimi pande yangu inanisaidia. Sasa nini ingine mtu naweza kuja tisha ati wende umwambie na lika yako, wewe mama, wewe unaona aibu ukienda na mzee, wewe uone aibu ukienda na mtoto wako? Hii ni Dari yangu. Nini ingine mnaongeza? Na wewe ukasema namna hiyo, hii ni bwana yangu, ukalingia hawa kapigia ngochi, hii ni bwana yangu, hata mseme au murale, hii ni bwana yangu. Vile mimi nasema hiyo, my wife, Daddy, you need my daddy. Na mimi naweza toa mtu meno kwa sababu ya huyu, sababu ya huyu. Ala, kupendwa nayo unapendwa. Kupendwa ninapendwa. Au wazee ukiwaambia wakupembeleze, sasa umemwambia nipembeleze, ukalete masharti. Ala. Mazuri. Sasa hakuna kupembeleza, lakini nimezoea. Umezoea. Ndio. So naye mimi mwambie tu. Sasa naye nataka kukuambia, Mr. Ndung'u. Hello. Nilikupenda. Najua hiyo. Na unaendelea miaka yako inaendelea kuzidi. Ndio. So nataka nikuambie, juzi nimekuambia ya kwamba nikikupenda ulikuwa na meno. Sasa hauna. Naendelea kukupenda hata kama hauna. Na usiseme. Nataka kucheka kwa sababu ya vile nataka kusema. So niko na wewe. Ukiwa na mali, bila mali, niko na wewe. Na tunaomba Mungu atujalie maisha marefu, niweze kukulinda. Ukisema namna hiyo Mungu utasongeza. Miaka. Niweze kukulinda, miaka ambayo Mungu atatupa pamoja nikulinde. Usijali vita piganwa na Mungu, sababu vita sio vyetu. Na ukikaa unajua ya kwamba kuna bibi yangu ananipenda. Kabisa. Na sina mwingine. Hiyo tu. Sina mwingine. Guys have a beautiful marriage. Na muendelee hivyo hivyo. Mwingine naona ni wewe tu. Na kuona wewe sababu nakupenda. Hata wanajua. Mungu alituma wewe ukuje kwangu. Maana hata ijapokuwa hiyo ni siri tu. Tulikuwa tusichana ingine tunakuja huku kwa henga. Mimi sikukubali sana. Nataka wewe. Na wewe ulikubali. Na tulifanya na tumefanya mengi tangu miaka 11 tumefanya kazi.
So guys, nimefurahi sana kutukaribisha kwa nyumbani kwenu. You have a beautiful home. Na love yenu inaonekana mpaka hapa tu kwenye camera. It's not like mnajaribu kuforce anything. It's just natural. Na appreciate mlinipatia time yenu, mlini trust na hadithi yenu. Ijapokuwa some parts zilikuwa a bit painful. But naona love hiyo kizungu hiyo kizungu msikusomeshwa na Mungu. Hiyo kizungu tutaendelea nayo. Tuko na mafans both Kenya na kule nje ya Kenya. So wakati mwingine tunachanganya na kizungu ili waelewe. Ndio. Kweli kabisa. Lazima waelewe hii kabisa. Mimi nafurahi. Na mimi nashukuru sana mzee kwa sababu umetukubali tukuje tuongee na bibi yako na ukatupatia muda wako pia. Ndio. Na tunafurahia. Tumelearn lessons nyingi sana kutokana na experiences zenu. Asante sana. Iko wenye kuolewa wako, wenye kuoa hakuna masumbuko tutu. Hata niko na vijana mingi ile wananeta guka, wacha baba guka, ni masumbuko tu. Una advice wafanye nini wakitaka kuoa? Si wakae na bibi hapana kuwa hapa na pale. I'll stick na mmoja. Kana mmoja utakusaidia. Maisha siku hizi ni ngumu. Maisha ni ngumu. Ndio. Wow. Tunashukuru sana. Ndio. All right, ladies and gentlemen, as you can see, love lives in this house. There's laughter, there's happiness, and they don't even force it. It just comes naturally. And as always, before we wrap up, we would like to urge you to please rush to Winnie's YouTube channel. It's called Dari ya Muthe. Is there a name before that? It's called Dari ya Muthe. Dari ya Muthe. Dari ya Muthe. Winnie Ndung'us. Dari ya Muthe. Rush there, subscribe, like, share, comment. Please support her as she's doing an amazing job on her channel. Go there and say that you've been sent by Tuko family. And as always, I thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Until next time, keep it Tuko.